And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Takwimu za watu wa jamii mbalimbali waliojitokeza kushiriki kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Marekani 2024 zimeonyesha kuwa mgombea urais Donald Trump alipata 55% ya kura za jamii ya watu weupe, huku Kamala Harris akipata 43% ya kura za jamii ya watu weupe. Takwimu hizo zimeonyesha pia mgombea Kamala Harris amepata 86% ya kura za watu weusi, huku Donald Trump akipata 12% ya kura za jamii hiyo. Kamala Harris amepata 44% ya kura za wanaume, Donald Trump akipata 54% ya kura za wanaume, ambapo Kamala Harris amepata 54% ya kura za wanawake, huku Trump akipata 44% ya kura hizo za wanawake. Kamala amepata 53% ya kura za jamii ya watu wa Hispanic Latino, huku Trump akipata 45% ya kura hizo, ambapo kwa upande wa jamii ya watu wa Asia Kamala amepata 56% na Trump akipata 38% ya kura hizo. Pia kwa upande wa umri, Kamala amepata 55% ya kura za vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 29, huku Trump akipata 42% ya kura za kundi hilo, ambapo kwa upande wa kundi la miaka 30 hadi 44 Kamala amepata 51% ya kura hizo, huku Trump akipata 46%. Kwenye kundi la wapiga kura wa miaka 45 hadi 64 Kamala amepata 45% ya kura hizo, Trump akipata 53% ya kura hizo, huku kwenye kundi la wenye miaka 65 na kuendelea Kamala akipata 50% na Trump akipata 49% ya kura hizo. Rekodi zilizochukuliwa kwa wapiga kura nchini Marekani zinaonyesha kuwa kura za waliopiga kura kwa mara ya kwanza maishani mwao katika uchaguzi wa mwaka 2024, mgombea urais Kamala Harris alipata 44% ya wapiga kura, huku mpinzani wake Donald Trump akipata 55% ya wapiga kura hao. Endelea kufuatilia News Update Media kupata taarifa zaidi.